Takatifu. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino ambaye kimsingi alikuwa ni mtoto wa Mtakatifu Monica ambaye tuliazimisha misa yake hapo jana. Mtakatifu Agustino pamoja na kuwa kwamba ni mtakatifu, alipitia maswaibu mbalimbali, maisha ambayo hayakumpendeza Mungu, lakini kwa sala za machozi ya mama yake Mtakatifu Monica aliweza kuwaongoa watoto wake na mume wake. Lakini kwa namna ya pekee mtakatifu huyu Agustino wa leo, ambaye katika pitapita zake siku moja aliingia kanisani na akasikia mahubiri ya Mtakatifu Ambrosi na yalimgusa kweli, akaamua kubadilika maisha ya nasa, akasema sasa basi, akamgeukia Mungu na akawa mtu mzuri sana. Baadaye akasomea upadri, akaja kuwa padri mpaka askofu, akaja kuwa pia mwalimu wa kanisa. Na katika kazi zake alizoweza kuzifanya ni nyingi, lakini ambazo zinazotambulika hasa ni hizi mbili. Ya kwanza alizungumzia juu ya confession, mabadiliko yake ya ndani, ungamo lake. Lakini ya pili alizungumza juu ya Utatu Mtakatifu. Hawezi ukahubiri Utatu Mtakatifu usipogusa namna alivyoweza kuzungumzia Utatu Mtakatifu Mtakatifu Agustino. Ndugu zangu, tunajifunza nini katika sikukuu hii na kumbukumbu hii ya Mtakatifu Agustino? Tunayo mambo mengi ya kuweza kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya sala za watu wanaokuwa wanatuombea. Tunakuwa hivi tulivyo ni kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatuombea. Sema wakati mwingine sisi hatujui, lakini kuna watu wanapiga magoti kwa ajili ya kutuombea mimi na wewe. Kwa hiyo tunaalikwa kuweza kuwapenda watu wote, tuheshimu watu wote. Hatujui nani anayetuombea, na wengine wanatuombea kimya kimya bila sisi kujua. Lazima tuheshimu watu, kwa sababu hatujui ni wakina nani wapo nyuma, wanasugua magoti, wanapiga magoti, wanasali kwa ajili yetu. Lazima tuweze kuwashukuru pia hao, hata kama hatuwafahamu. Hilo ni la kwanza. La pili tunalojifunza katika sikukuu hii ni kwamba kama wewe ni mzazi unaye mtoto mtukutu, usimkatie tamaa. Usimkatie tamaa, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Muombee sana, na muombee bila kukoma. Daima waombee watoto wako, na unaweza ukawa unaomba lakini usione matokeo, lakini trust me, ipo siku Mungu atajibu sala zako. Hicho ni cha pili ambacho tunachokuja kujifunza. Cha tatu basi tunachokuja kujifunza ni kwamba, ndugu zangu, tukubali tukatae mahubiri ya siku moja, ungamo lako la dhambi la siku moja, lakini pia kusoma kwako kwa Biblia, mistari miwili ya Biblia inaweza ikabadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yako. Kinachotakiwa ni kuweza kumwalika Mungu katika yote unayoweza kuyakutana nayo. Katika mahubiri mwalike Mungu, omba neema za Mungu zibadilishe maisha yako. Katika ungamo la dhambi, unapoenda kuungama dhambi zako, mwalike Mungu uweze kushirikishana na zile neema ziweze kubadilisha maisha yako. Unaposoma neno la Mungu, kwa sababu tunaambiwa kwamba wakati Mtakatifu Agustino alisikia sauti, chukua usome, na kweli akachukua Biblia akasoma. Mimi na wewe tunapokuwa tunasoma Biblia, tunamwalika Roho Mtakatifu aweze kuzungumza nasi katika maisha yetu. Tumwombe Mungu atujalie moyo aliyokuwa amemjalia Mtakatifu Agustino wa uongofu wa kweli kweli, tuweze kumwongokea Mungu. Lakini pia tuombee mapadri wa Agustiniani ambao ni shirika la Mtakatifu Agustino, waendelee kuwa na moto ule ule kama aliyokuwa amemjalia Mtakatifu Agustino, kuieneza Injili. Tuombee pia na vijana ambao wamekuwa wakirukaruka hapa na pale, hawajatulia, wanahitaji neema ya Mungu. Basi tuombe neema ya Mungu iwaguse katika maisha yao hayo, wajue kabisa kwamba bila kuwa na taa zao ambazo Mwenyezi Mungu aliwajalia, hawezi wakafikia furaha ya milele. Kama tutakavyosikia katika Injili, tunaalikwa taa zetu daima ziwe zinawaka, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.